Kwingineko, msemo wa hujafa haujaumbika huenda kuwa rahisi kusema kuliko kusadiki. Lakini kwake kijana Victor kutoka kaunti ya Narok ambaye hana mikono yote miwili ameushangaza ulimwengu kwa kujikubali. Yeye ni mwana kandanda, mwana voliboli, kiranja wa shule, wa darasa na wa michezo. Anayafanyaje haya yote? Lofti Matambo alizuru shule anayosoma Victor na hii hapa taarifa yake. Mimi ni kiranja wa shule, hata wa darasa mimi ni wa nini tena. Prefect wa class, wa darasa, na pia mimi ni captain wa mpira. Utangulizi, ukipenda wasifu na wala sio majisifu. Victor Karinka akitudondolea baadhi ya sifa alizonazo. Umahiri wake Victor kijana wa miaka 19 ulituvutia. Mithili ya mbweha katikati ya kundi la Simba ndivyo inavyoonekana. Mpungufu yake ya kupoza mikono yako dhahiri, lakini kilichojificha ni uwezo wake. Ni tarau. Kwa sababu waezi ara wana kama tuko tunaweza pamoja. Si shaka ndiposa uongozi wa shule ya Isinon katikati ya nyika za kaunti ya Narok ukamwamini na kumpa madaraka hata ya ziada. Tazama jinsi anavyotoa adhabu kwa wakosaji na jinsi anavyopigania nafasi yake. Hapa hakuna mchezo unaoendelea bila mwelekeo wake. Nilisaliwa hivi. Nilisaliwa tu lakini sikupelekwa anywhere. Ni mtoto wa tatu kati ya sita wa mzee Karinka. Kama zilivyo jamii nyingi za wafugaji wa kuhamahama, hela za kumpeleka shule maalum zilikuwa nje ya uwezo wao. Lakini hilo halikumkuna kichwa Victor. Anaitumia mno michezo kujiwianisha na wenzake. Mchezo wa voleboli ukiwa kipenzi chake. Usilolijua ni kwamba Victor ni mwamba darasani. Tangu chekechea hadi sasa yu darasa la nane, anakiri kuwa miongoni mwa wanafunzi watatu bora. Nianda kushika chok na nafanya hisabati, lakini sisi anga andika juu, andika hapo chini tu. Inatia moyo atumiavyo mdomo wake kukishikilia kidole kimoja, kisha aendelee kuonyesha wenzake tarakimu. By two. Kila siku ni siku ya kujifunza mapya, mapya ambayo yatamsaidia kupenya na kupenyeza hadi afikie katika ndoto zake. Asilimia 41 pekee ya wakazi wa Narok wanajua kusoma na kuandika. Narok ikishikilia nambari ya 42 kati ya kaunti 47 nchini kielimu. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2009, asilimia 2.3 ya watu wa Narok wana mapungufu fulani. Hawa wakiwa ni watu 19,000 kati ya wote 800,000 wakazi. Jamii nyingi za Wamasai bado hazijahamasishwa vilivyo kuhusu jinsi ya kukabili mapungufu ya mwili. Wengi huwachukulia wa mfano wake Victor kama viumbe laaniwa kati ya jamii. Wengine huwatupa ama hata kuwatoa uhai watoto wa aina hii. Lakini Victor anatamani kuigeuza dhana hiyo. Kwa mwili ni disability, lakini kwa kichwa inatumika. Wakati alikuwa mdogo, si ndio tulikuwa tunamsaidia kufalisha nguo, kumuosha, mpaka akafika sasa hivi anaweza jifalisha na anaweza andika. Victor amejua siri ya msemo wa jishinde ushinde, ndo maana anajiona tu akipepea kimaisha. Mtoto yangu natamani nikuwe kama pilot. Katika eneo ambapo wengi wataona vizuizi na changamoto, kwake Victor anachukua kila hatua kuona kwamba amejikwamua kutoka kwa vizuizi hivyo, na kuona kwamba anachukua hatua hizo kila siku afikie ndoto zake. Lofti Matambo, KTN Leo, kutoka kaunti ya Narok.